nialike atandi like nusu dakika. Thank you very much Mheshimiwa Wandai, baba na viongozi wote, watu wa Luanda mjambo. Mimi naitwa Mheshimiwa Tandi, mimi ni mjumbe wa Alego Usonga, jirani yenu, na pia sababu ya ile trip ya State House, sasa mimi ni acting MP wa Game na also acting MP wa Bondo. Na leo nimefika sababu huyu mjumbe wenu rafiki yangu sana, mulimchagua juzi, amefika bunge, ameshika kazi. Na yeye pia ni one of our soldiers ambao amekataa kuenda kusalamia William Ruto. Na nataka niombe watu wa Luanda mshikane na huyu mjumbe, na mimi kama ndugu yake mkubwa pia tutafanya na yeye kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba ajenda yenu pale bunge imehakikishwa. Ya mwisho, baba ulishinda uchaguzi 2022. Lakini Chebukati alitangaza ule president fake. Na huyo president fake ameshindwa na kufanya kazi. Ndio maana the cost of life has continued to go up, kila kitu iko juu. Sasa ile kitu baba tunaomba ni kwamba utupeleke State House. Wangapi wangependa kwenda State House hapa na baba? Ya mwisho, wakati President Uhuru Kenyatta alikuwa president, budget yake ya State House ilikuwa 4.4 billion. For the last 7 months huyu jamaa amekuwa pale, ameongeza hiyo budget imefika 15 billion. Na hiyo ndio ile pesa wanatumia kila siku kupeleka kwa maombi. Na ule jamaa anaitwa Rigathi Gachagua, mnajua mdomo yake inatoa diarrhea. Sasa hiyo diarrhea inatoka kwa mdomo yake ni sababu ya ile pesa yenu wamejiongezea, wanakula kila siku. Kwa hivyo tunataka kuomba kwamba Wakenya lazima mkae gangari na tuhakikishe kwamba baba ametupeleka State House. Asanteni sana. Haya, asante sana. Irene, just wave. Come and wave. Waone nyami.